Nuria, hai în aurum! Funga iubi domnul, ne-a cagunia! Mam, pole! Pole a nini? Ni ngumu aje. Nani alipiga dasta? Ni mimi. Wewe? Mnataka kuniua kwa hii nyumba, si ndio? Mimi nyuchumi imepanda, bado unachukua uma unapiga nayo dasta. Si ni wewe ulisema tupige dasta na. Ati nini? Oh. Mnataka nichape hapa sliding, sliding, alafu nikufe kuu. Kuu kuu. Si ndio? Mnataka kuniua na baba yako, si ndio? Mnataka kuniua baba na babako na chume imepanda. Chume imepanda. Mnataka kuniua. Nataka pia badeni ya kuniua basket. Sanduku ya kunizika. Umepata fundi ya kutengeneza hii. Simama hapo tengeneza hiyo kitu haraka haraka.